Mwana akai tu office ajui tadi super super office. See yake. 2007 we should go. The logo was there and left. Who is that? Eve. And just to let Governor Susan know, kitu ilitoa li ni story ya Chemasus. And this is the current Chemasus that is happening here. The current of impunity, the type of impunity tunaona hapa, bana tujaiona. Lakini it's good anatuonyesha Nakuru has no law. We don't have law. Tutaenda the way she wants. We are monitoring every step. Wakati wasisina CEO walipa ya wadine wede law. Sae pia wanawasa mambo ya law. Atutafinywa, tutafinyana sisi wote. Najua wao wanajua kufinyana watu itauni. Wanajua kufinya. Wafinya sisi tupia tutafinyana nao. Najua hii county ni kufinyana. Ukugea mbaya nguzo na kuja kwako. Let them come. We are ready for them. Makaburi kwa sanduku ni kona nene. Hakuna sanduku ya chuma. Hale kuwa na mali mikesi gani. Kuwa na chupa 20. Lakini kaburi. Ni moja tu. Hakuna kaburi ya chuma. So we are not ready. We are ready for everything. If it will happen. Watu ugopi mamba Susan Kihika. Mare na matakua goons. Goons ni hao tu. Wanakulu gani. Choo ni moja tu. Kila shima. Hakuna chushima ya choo. Permanent. So watu ugopi mamba Susan Kihika. Wasema, wasisema, sisi nasema, we are ready for anything. It will happen in Nakuru County. Nategemea daima yote chini ya kisha. Mwokozi atanitosha. Yonja gari ya polisi. Tiagas kuzi sio kasi wakali. Tiagas sio wakali. One day, one time, the Kuramba. He the Kuramba what? Not a couple forever. We know the governor is going home. Impeachment. Impeachment. Going home. Governor is going home. Impeachment. And we have the power. The people have the power. See, here you have the power. We are going to rule Sawa. We have the cast. Lakini comes on the 7th. She will go home. We know the governor of your base. Comes on the 7th. Tutajua kama kauli hii shamba utakagawa ngapi? Wilitaka kutaka wakora. Kaunti ya wakora kuanzia kama na hadi chini. That is yes. Tapeli. Hiyo udapora iko ingine lakini huu pori. Na kama kuna rungu kuna nini kwa bunduki. Now our business. Kama ni maandamano tuta organize and we will do it. Kama ni maandamano we do it and we will do it in this town. Rama, ask money from here. Then you can go there and then. Hey!